Mombasa. Ah. Gilbert, eh? Yeah. Bibi yake. Ah. DJ. Haya, kila mtu kwa trick basi. Kwa chapa yako. Hey, kila mtu kwa na pombe. Come here, come over here. You've seen how you do it, right? Above the head, below, across, and then mwah. Okay? Now, DJ, let's go. Aya, kila mtu kwa trick basi. Wewe kwa chapa yako. Kila mtu kwa pombe. Power.
Now, listen to this one, eh? Yeah. You can eat the cake now. Pull up!